Wasanga ni mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote. Tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Sadakta mwanafunzi na msikilizaji kwa kuzidi kuendelea kwa nasi katika somo hili la mtandaoni ama mafunzo haya ya mtandaoni. Natumaini mafunzo ambayo yatazidi kuimarisha na hata kukujenga ukiwa kama msikilizaji au mwanafunzi. Basi tukiendelea na aina ya maneno, katika somo letu tutajifunza viwakilishi. Mwanzo kabisa, kiwakilishi ni nini? Kiwakilishi hutokana na neno wakilisha. Na tunavyojua hata katika somo la msamiati wa mahakamani, wakili huwa anawakilisha au anasimamia. Kwa hivyo tunaposema viwakilishi, ni maneno ambayo husimamia au huchukua nafasi ya neno, huchukua nafasi ya neno. Tukisema kiwakilishi, neno ambalo huchukua nafasi ya nomino katika sentensi. Na hapa katika sentensi nataka uweze kutega sikio vizuri, kwa sababu huwa tunasema iwapo mwanafunzi anafahamu vivumishi, basi viwakilishi anavijua. Cha msingi ni kuwa kivumishi kikieleza zaidi kuhusu nomino, sasa ile nomino ikiondoka, kile kivumishi kitabadilika kuwa kiwakilishi. Na ningetaka tufanye tu zoezi kwa pamoja ili uweze kubainikiwa haya kikamilifu. Mfano kwenye ubao tuna mgeni wangu. Mgeni wangu ameondoka. Nataka twende pamoja. Mgeni ni nomino. Wangu ni kivumishi. Na usiandike tu kivumishi tu, kwa sababu tulipitia aina ya kivumishi, itakuwa vyema tukisema kivumishi kimilikishi. Ameondoka kitakuwa ni kitenzi ambacho najua tutakisoma ama tutasoma hapo baadaye. Kwa hivyo tukija hapa, nomino mgeni, wangu kivumishi kimilikishi, ameondoka kitenzi. Iwapo tuataka sentensi hii iwe na kiwakilishi, ni rahisi mno. Na ndio sababu nimesema hatua ya kwanza, jua vivumishi vyote. Baada ya kujua vivumishi na utambue ilipo nomino, basi mengine atakuwa tu kazi nyepesi. Kazi ambayo utakuwa wasema ni kazi rahisi zaidi. Basi tukiwa hapa tukiondoa nomino, kwa hivyo yaondoka na mgeni. Kwa hivyo sentensi yetu inaanza na wangu ameondoka. Na kwa sababu tumeondoa nomino, kwa hivyo kivumishi vile vile kinaondoka na nomino. Basi kwa sababu sentensi yetu imeanza kwa kivumishi, kivumishi kinaanza sentensi pasipo nomino. Kwa hivyo kivumishi kikianza sentensi pasipo nomino, hicho kivumishi hubadilika na kuwa kiwakilishi. Kwa hivyo hiki kitakuwa ni kiwakilishi, kiwakilishi kimilikishi. Mwanafunzi, ndo sababu nakwambia hatua ya kwanza ni kujua vivumishi. Ukishajua vivumishi, mengine yatafuatia. Kwa hivyo katika sentensi yetu ya pili, kivumishi ni huyu. Jirani ni nomino. Kwa hivyo utasema huyu ni kivumishi, kivumishi kiashiria, kiashiria au kionyeshi, au kionyeshi. Kwa hivyo nikifuta nomino yetu ambayo ni jirani. Kwa hivyo sentensi yetu ikianza kwa kivumishi, tuseme huyu ndiye mgeni wetu. Tumesema nomino ikiondoka,
inaondoka na kivumishi. Kwa hivyo tunafuta kivumishi na kuandika neno kiwakilishi. Kwa sababu hapa inawakilisha kivumishi kikiwakilisha nomino pasipo nomino yenyewe. Kikiwakilisha nomino ndio tunakiita kiwakilishi. Kwa hivyo itabakia aina tu kiwakilishi, kiashiria au kionyeshi. Mwanafunzi, na kukumbusha kuwa vivumishi vyote vikianza sentensi pasipo nomino hubadilika na kuwa viwakilishi. Hilo tabii. Vivumishi vyote vikianza sentensi pasipo nomino huwa viwakilishi. Kwa hivyo nikisema la mwanafunzi linapendeza, hiyo la, kwa sababu ungeweka labda dawati la, ingekuwa kivumishi cha aunganifu. Kwa sababu sentensi yaanza tu kwa kivumishi la, kwa hivyo hiyo la itakuwa ni kiwakilishi cha aunganifu. Nikisema wengine wataondoka, hiyo wengine kwa sababu imeanza sentensi kama kivumishi na nomino haipo, si kivumishi tena bali ni kiwakilishi cha pekee au halisi. Nikisema wa kwanza ametuzwa zawadi, hiyo wa kwanza kwa sababu nomino haipo kitakuwa ni kiwakilishi cha idadi ya nafasi katika orodha. Nisingetaka sana nijirudie, lakini najirudia tena ili ufahamu zaidi. Vivumishi vikianza sentensi pasipo nomino huwa viwakilishi. Vile vile, hatua ya pili ya kujua viwakilishi: kiwakilishi kikija baada ya kiunganishi, kivumishi kikija baada ya kiunganishi huwa kiwakilishi. Narudia tena, kivumishi kikija baada ya kiunganishi katika sentensi huwa kiwakilishi. Mfano katika sentensi: kitabu hiki ni kizuri, lakini hicho ni kikuukuu. Nataka hapa uone kiunganishi, sentensi ndio imeanza kwa nomino, lakini hapa tuna kiunganishi lakini. Hiki kiunganishi lakini kinatuelekeza kuwa iwapo neno ambalo lafuata ni kivumishi, halitakuwa kivumishi tena, kwa sababu hapo mwanzo tulisema kiunganishi huunganisha neno na neno au sentensi na sentensi. Ni kama sentensi yetu imeunganishwa kutoka pale. Hii yote ni sentensi moja, kitabu hiki ni kizuri, sentensi imekamilika. Lakini hapa katika kiunganishi lakini ni kama tuanze sentensi nyingine: hicho ni kikuukuu. Kwa hivyo hicho ni kama kivumishi kimeanzia pale, na ndio sababu hiki kivumishi si kivumishi tena, kwa sababu lakini si nomino, na ni kama sentensi yetu yaanzia pale. Kwa hivyo hiki kitakuwa ni kiwakilishi kiashiria. Kitakuwa ni kiwakilishi kiashiria au kionyeshi. Mwanafunzi, natumai unazidi kujifahamisha namna ya kutambua viwakilishi katika sentensi mbalimbali. Basi nikifuta hapo baoni, nataka mwenyewe ujaribu kutunga sentensi zenye viwakilishi, na sentensi zenyewe zitafuata tanbihi ambayo nimekupa hapo mwishoni ili uweze kubaini hata zaidi. Na basi unapozidi kufanya hayo, zidi kusoma mifano zaidi ambayo nilikupa hapa, na kuandikia mfano mwingine: mkoba huo ni gari, lakini huu
huu ni nafuu, ni nafuu. Kisha sentensi hiyo hiyo naiandika upya kwa kusema mkoba, mkoba huo ni gari. Kisha nitie kipumuo, huu ni nafuu. Kisha mfano wa tatu, tuwe na huo ni gari, ila huu ni nafuu. Mwanafunzi mpendwa, natumai umeweza kuona sentensi hizi, labda kwa kutazama zote zaonekana sawa, lakini kuna tofauti. Lengo letu ni kubaini viwakilishi katika sentensi. Nakupa tu muda wa sekunde kadhaa, ujaribu kupigia kisari ama ujaribu kuandika tu kwenye shajara kila aina ya kiwakilishi katika sentensi hizi, ambapo nazipa nambari 1, 2, 3. Natumai umeweza kufanya hayo. Basi twende pamoja kwenye ubao. Mkoba ni nomino, huo ni kivumishi kwa sababu tayari tuna nomino, ni kitenzi. Gari bado nomino, lakini ambapo twalenga, nataka usikie tanbihi yangu na nataka uiandike mahali. Andika tanbihi hii: viwakilishi, viwakilishi huwa, viwakilishi huwa vivumishi vikianza sentensi pasipo nomino. Nambari moja katika tanbihi: viwakilishi huwa vivumishi vikianza sentensi pasipo nomino. Ya pili: viwakilishi katika sentensi huwa vivumishi vikija baada ya viunganishi. Viwakilishi huwa vivumishi vikija baada ya viunganishi. Ya tatu, tanbihi ya tatu na mwisho: viwakilishi huwa vivumishi vikija baada ya kipumuo au koma katika sentensi. Viwakilishi huwa vivumishi vikija baada ya kipumuo au koma katika sentensi. Basi tukiwa kwenye ubao, tuna mkoba huo ni gari. Nataka uweze kubaini katika kauli hizo tatu. Hapa tuna kiunganishi ambacho ni lakini. Kile kiunganishi lakini kimefuatwa na huu. Na tumesema kivumishi kikifuata kiunganishi hubadilika kuwa kiwakilishi. Kwa hivyo huu ni kiwakilishi. Huu ni kiwakilishi. Tukija sentensi ya pili, tumesema kivumishi kikija baada ya kipumuo au baada ya koma. Kwa hivyo hiki kipumuo chatumika sawa na kiunganishi, ambapo nimesema mkoba huo ni gari lakini huu ni nafuu. Badala ya kutumia kiunganishi lakini, nikawa na kipumuo, nikasema mkoba huo ni gari, huu ni nafuu. Kwa hivyo kiwakilishi chetu kitakuwa ni huu vile vile. Jambo jingine ambalo ningetaka ubaini, jambo jingine ambalo ningetaka ubaini ni kuwa tuna kiwakilishi ama viwakilishi vinaweza patikana katika sentensi moja, tuwe na zaidi ya kiwakilishi kimoja. Mfano sentensi yetu ya tatu, huo kwa sababu hatuna nomino ni kiwakilishi
kionyesi au kiashiria. Ni gari ila huu, kwa sababu ya kiunganishi hiki, huu vile vile ni kiwakilishi, ni nafuu. Huo ni gari ila huu ni nafuu. Kwa hivyo katika sentensi hii yetu, tuna viwakilishi viwili. Kiwakilishi huo na kiwakilishi huu. Kwa hivyo tahadhari katika sentensi kwa kubaini hatua hizo tatu. Vile vile, tutaenda aina nyingine ya viwakilishi. Ambapo hapa tunazungumzia tu viwakilishi, tukiangazia vivumishi vikibadilika katika hali tofauti. Sehemu nyingine ambayo ningetaka ukumbuke, tuna viwakilishi nafsi. Na kabla kukuelekeza katika viwakilishi nafsi, wewe kama mwanafunzi, hapo ulipo, jaribu ama niorodheshe nafsi tatu za Kiswahili katika umoja na wingi, na kukufutia ubao ili tuweze kuendelea hata zaidi. Natumai umekamilisha kuandika nafsi za Kiswahili. Lakini hapa tunaelekea viwakilishi nafsi. Kwa hivyo tukisema viwakilishi nafsi, hizo nafsi zenyewe zikitumika katika sentensi huwa tunaziita viwakilishi. Kwa hivyo nikisema sisi tunapenda mchezo soka, hiyo sisi inakuwa ni kiwakilishi nafsi. Kumbuka, tulisema kiwakilishi ni neno linalowakilisha jingine, hasa nomino katika sentensi. Kwa hivyo vile viwakilishi nafsi tunaweza kuwa na umoja na vile vile tuna wingi. Katika nafsi hizi tunasema ya kwanza mimi, najua kiambata chake kitakuwa ni. Wingi itakuwa sisi, kiambata chake ni tu. Kisha tuna wewe, u. Nyinyi, m. Kisha yeye, a. Wao, wa. Kwa hivyo mwanafunzi, tafakari haya. Huenda sentensi wakakuuliza katika swali, tambua sentensi yenye viwakilishi nafsi. Na huenda wakakuandikia mimi moja kwa moja. Mimi ni daktari hodari. Sasa hiyo mimi ni kiwakilishi nafsi. Ambapo unaweza sema pia badala kusema mimi ni, unasema nilimsaidia kufaulu maishani. Hiyo ni, usisahau bado ni kiambata cha nafsi ya kwanza ambayo ni mimi. Kwa hivyo katika hizi nafsi, usizione nafsi tu. Elewa nafsi hizi zatumika vile vile kama viwakilishi. Na vitakuwa ni viwakilishi vya nafsi. Mwanafunzi, najua kuna viwakilishi vingi ambavyo wengi wanavichukulia viambishi. Lakini vile viambishi tutaweza kuvisoma hapo baadaye. Na kukumbusha kuwa viwakilishi ni maneno ambayo husimamia mengine katika sentensi, hasa nomino. Na katika viwakilishi hivyo nikakwambia kuwa ni vyema ukumbuke kuwa vivumishi vyote katika sentensi huenda vikabadilika kuwa viwakilishi. Iwapo vitaanza sentensi, vitakuja baada ya kiunganishi, au vitakuwa baada ya kipumuo. Mwisho, usisahau viwakilishi nafsi. Natumai umefaidi, natumai umefaidika. Kwa sasa, nitasema shukran. Mwenyezi Mungu azidi kukujazia kapu la elimu.
nazidi kupanua mawazo iliweze kupata hata zaidi. Najua tutapatana katika kipindi kingine cha kuhitimisha aina nane ya maneno. Kwa sasa, kwa heri.